Asante sana Lotto Foundation kwa kututembelea, tunasema asante. Eh, tumesafiri. Safari ya hapa si karibu, tulitoka Nairobi at 7. We arrived here at 5 o'clock. Ni tukasema lazima tuje mpaka hapa. Gari, hizi ambazo tumekuja nazo, mabamba zimemngoka kwa sababu ya hali ya barabara, lakini tukasema lazima tufikishe tangi kwa hawa watoto wa hii shule ya Embarbal. Tulipofika hapa, kuona hizi nyuso ambazo zimetabasamu, wamefurahia, kuwa wako na matangi ya maji, hiyo imetutia nguvu. My name is Teresia Tikoishi, the head teacher in Anyway. Thank you very much, Lotto Foundation. Thank you so much, Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.